Umekuwa pale host ya Crossover 101. Yes. Ilikuwaje mpaka sasa ukaingia pale as a host? Nakumbuka unajua nimelelewa Ronga nimelelewa Ronga nimechukua. Ah okay. Nilitoka Ronga cause wazazi wangu walihama, I think it was 208. Mm-hmm. 208 209 mm-hmm. Hapo ndio nilitoka Ronga. Mimi najua Ronga, najua Ronga kukushinda. Unajua mimi nimekuja huku juzi tu. Kwa hiyo ni atuwezi. Mimi nimelelewa Kware. Kware moja hii hapa. Kware moja my friend, mimi nakwambia najua kama active moya whatever kama kama my heart. So what happened, tulihama 2008. Not because okay. Nilitaka kuhama but wazazi wangu walipata place nyingine. So tukahama wakaenda Nyeri. But sasa mimi nikabaki. Yes. Kuja hasola hapa hivi nikaanza life huko Zima. Ghetto 44. Yes. So nikaanza life hapo. So to fast forward whatever. So 2009 2010, after 2 years nishajitrain kila kitu. Nikiwa Runga nilikuwa najitrain, nilikuwa naenda hata huko jitrain ku DJ. But alafu nilikuanga mkubwa wa youth pale Nope. Nope pale hapo. Unajua pale kuna sociology pale Runga stage. Na hiyo na stage ya chini kule. So tulikuwa na group inaitwa wa Ray. Mimi ndio nilikuanga mbigi wa my youth sasa hapa Runga. Alafu tulikuwa kwa group inaitwa Head Squad. Tulikuwa tuna rap nini. Nakumbuka. Tumefanya mambo mengi. Tumevuruga huko kabisa. Sasa ngine tuna dance. Tunadance mangoma za River Road. Tumetoka mbali. So cut the long story short. Yes. Mimi Runga najua poa sana. Mimi kama hata saa zingine lakini chini ya maji. Chini ya maji. So najua sasa kidogo kuona ma boys. But sasa 2010. Yes. 2010 after kuhustle nini na nini after DJ Academy. 2010 kulikuwa na hii kitu ilikuwa inaitwa Pilsner Mfalme. Competition, it was Kenya wide ama DJ Pilsner Mfalme. And you see mimi when I started nikaambia God ukinifanya tu yani nikuwe DJ. Nikikuwa tu DJ mimi nataka kufanya tu gospel music. That's it. I want to give my talent back to you. Yes. So when I went to Pilsner Mfalme, nilienda kama gospel DJ. So tukafanya mpaka final pale Carnival. So pale Carnival je sasa venye tulifanya round ya mwisho nikachafua nini nikapanda kwa meza nini. Lakini unfortunately hawangenipatia even after one cause ilikuwa ni judges na ni judges wanakuangalia na pia crowd. So crowd lazima waweze waseme ndio huyo nini. So kila kitu mimi nilikuwa na point A. Lakini sasa singepo because mimi ni gospel DJ and I can't push. Yeah, your brand yao. Brand ya Pilsner. So after hiyo kitu me happen hivyo, hiyo weekend ingine, bazo wakaandika, oh, this guy, DJ, what need, the guys watch out for, nini. So kelele angu ilianza hivyo. So 2010 diyo niliingia kwa gazette for the first time. Aha. Unanielewa? So after hapo, nikanominituwa Groove Awards for the first time 2010. After kunominituwa, nikawin Groove Awards for the first time. Aha. The same year. 2010 sasa. Yes, on stage. Yes. So nikichukua ile award nilipewa, hiyo award ni Chris Kirubi alikuwa anapeana. Yes. So akaniambia, "Hey, you guys, there's something about you." So akanipea order, akaniambia kuja on Monday, I'll give you a show on Capital FM. So venye tu nilienda hiyo whatever ndio nikaanza Capital FM 2010. Then the same after 2 weeks, NTV akanipigia akaniambia, "We have a show here and we want you to become the DJ." So after 2 weeks, yes, tena nikaanza Crossover. So nilikuwa nilianzaje. So that's like a small story of how I started. Mpaka ukafika hapo. Yes, mpaka nikafika hapo. So when one door shuts, yes, another one opens. Yes. Don't only watch and enjoy. Click the subscribe button and like our videos. Cheers, karibu.